changamoto ambazo tunapitia ni upungufu wa walimu. Mwalimu wa PP1 yuko na wanafunzi 90 ambapo wanafunzi wana mwalimu mmoja. Kwa hivyo hiyo ni changamoto ya hali iko jinsi mnavyoiona hapa Lumshi. Madarasa tuko na ukosefu wa madarasa. Wanafunzi wetu pia wanapata tabu sana. Hususan wanafunzi wa kike. Choo chao kimeporomoka. Sasa mahali kwa kujisaidia inabidi waende kwa choo cha wavulana. Ambapo choo cha wavulana kina milango miwili. Hapo sasa kuna hatari kubwa ya kwamba wavulana na wasichana wanatumia choo. Watoto wetu hapa wanakaa chini. Wanakaa chini kabisa. Mimi kama mwalimu wao huwa nasikia uchungu. Wakati wa kukaa chini naona kufikia sasa ulipitwa na wakati. Ule wakati wenye tulikuwa tunasoma sisi, huo ndio wakati tulikuwa tunasema tunakaa chini kitambo. Lakini kwa sasa tunaona hii Kenya ni moja. Kwa hivyo ningeomba tushirikiane. Tushirikiane na uongozi wa eneo hili ili ikiwezekana tukaweze kupata madawati. Shule hii ina upungufu wa maji. Tuko na tank lakini ndani ya tank hiyo haina maji. Kwa hivyo huwa ni watoto wanabebana maji asubuhi kuyaleta shule, maji yao ya kunywa na pamoja ya kupikia. Kwa hivyo ni changamoto ya pili. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu na serikali ya county kama inawezekana wakaweze kutusaidia upande huo wa maji na pia upande wa mijengo. Mijengo ni kama hivyo ambavyo mnaona, sio permanent, imejengwa tu. Ni mijengo ya miti na mabati ambayo mjengo huo umeanguka na wazazi wamejikusanya ili wakaweze kuweka mjengo mwingine ambao ni temporary ili kuwabeba watoto kuendelea na masomo. Hapa hatuna vyoo vya kutosha. Idadi ya wanafunzi ni 600 na zaidi. Vyoo tuko navyo ni 8 peke yake. Hayo mashimo yamejaa maji kwa sababu ya mvua nyingi vikaporomoka. Tunahitaji pia uchimbaji wa vyoo tusaidiwe haraka iwezekanavyo.